Hey, madam, wewe. Vipi? Vipi wewe? Ate mamate hivi kwani umemeza tarimbo ama umemeza inzi ni? Umemeza tarimbo yako ni? Mbona kanitemea mate wewe? Nakuashia nini? Mbona umevaa hivi? Wewe wapi? Kuna shida hapa? Kuna shida? Anakuletea shida wewe? Mimi nimetema mate kidogo tu hivi. Vipi wewe? Mbona kanitemea mate kwa mguu huyu nani? Ushoga nini? Mwongeleshe huyu. Shoga tena. Mbona kanitemea mate? Ardhi yako. Si yangu lakini mbona? Anasani nini? Jamu na utu. Achana na watu wateme mate. Think twice. Amna shima nini? Hivyo ndivyo. Hivyo ndivyo naiba. Waendelea na hivyo ndivyo. Imati ikuse. Aka kamtu. Aka kakana. Aka kase. Kana taha eti umu nzito asiteme mate. Mbona kani? Piga magoti. Samao patikani hapa. Piga magoti. Harakisha. Kwani umenyamaza? Na ile kiburi ulikuwa nayo kwani wewe umenyamaza? Magoti. Bwana sema. Ulikuwa unasema magoti. Magoti. Piga magoti wewe. Magoti. Niko na nini? Uko na nini? Ni wa pepe sana. Ukiuliza swali unajua uko na nini? Piga magoti wewe. Piga magoti wewe ama uandaliwe kichapo. Pesa ziki tu kwetu. Tunazo. Hadi tukitembea za metameta. Umseme kama kupiga magoti, umeona? Amekata kupiga magoti unzi. Amekata kupiga magoti. As you all can see. Aha. Dada yetu hapo hivyo, tazama dera. Umeziba mwenzako hapo nyuma, tazama ni dera. Good. So, hapa kuna chui, kuna dera tu za kila aina yenye unajisikia. Utapata hapa, utapata nani ya? Sheila Enterprise. Hey, leo kamwana hapa ametualika. So we feel so appreciated kukuwa na kamwana wetu hapa. Even though amekataa kwa apology. Apologize it, you know? Amekataa kwa apologize. Uwe lazima atapiga magoti. Mwote maje wasu. Kukema apiga magoti, atapiga magoti. Aya, tunapatika na... Kuteteeni tu. Hakuna cha kutetewa baba, hakuna cha kutetewa. Magoti lazima atapiga. So, jamani, mcomment hapo vivyo chini tuone umse. Kama mnataka pige magoti, ama tupite. Lakini, by the way, ana deserve kupiga magoti. Aiko hivi? Unifaa kupiga magoti. Jumi, ni sikizeni, mniambia nipige magoti, sindiyo? Ni mmecheza kivieni. Umefanya? Mi nimelike. Na wewe? Mi obviously mecomment. Na wewe? Mi nimeshare. Wewe toka. Ati umefanya? Nimeshare. Na wewe? Nimesubscribe. Na wewe sasa umefanya? My number is... Iko hapo chini. Hapo chini. Kinipata hapo. Pate shida. Mali utaka hivi mali. Unaletewa bure mali huko. Kama ulini. Nsaa. Dera. Zimeiva hizo. Zimeenda group of school. Thank you. Come on. Fresh barida. Mambo yamechemuka. Ati mambo yamewaka waka.